tupiganie kwenye mji uliopotea. Hivi wewe unadhani amani itapatikana kwa kumwaga damu za watu? Kimya! Sitaki kusikia huo upuuzi wako. Wewe kwangu ni bado binti mdogo sana, hujui chochote kuhusu hii himaya. Kwa hiyo dogo wangu unafanya nisijue anaendelea katika kijiji hichi? Sasa nikwambie, nazijua siri zenu zote. Nyinyi mlipanga njama kuua wazazi wangu, pia mnataka kumwaga damu yangu ili tu mpate kiti cha madaraka. Pumbavu! Babako amekufa kwa tamaa zake mwenyewe. Alifanya uzembe mkubwa sana. Aligoma kutoa sadaka wakati wa sikukuu za mizimu. Hivyo ameifanya hii himaya yetu imeingia matatizoni. Hakika nyinyi ni damu iliyolaaniwa. Askari, mtweni hapa haraka, tena mkamweke peke yake kwenye gereza kuu. Na hii jeuri aliyoifanya hapa, naweza nikamkata hichi kichwa chake kabla ya siku ya sadaka haijafika. Sawa mkuu. Nilijua tu wewe unaweza kunikimbia mimi. Himaya hii hawezi kutoroka mtu. Mbona umemleta peke yake? Binti mfalme yupo wapi? Mkuu, tumefanya kama ulivyotuagiza. Nilisambaza askari wote kwenye hii himaya, na pia sisi tulichanganyika na askari wa kike. Askari wa kike wamemkamata binti mfalme kumpeleka kwa mkeo, nasi tumemkamata huku kumleta kwenye mikono yako. Mmefanya vizuri sana. Mmefanya vizuri sana. Huyu ni mtu ambaye alitoroka muda mrefu sana huyu. Nilikuwa namtafuta muda mrefu sana tangia tumewatoa kafara wazazi wake. Huyu alitoroka. Tulikuwa tujamuona muda mrefu, leo hii karudi katika ngome hii. Alafu mkuu, tumempa adhabu ya kila aina, lakini mtu huyu hajasema chochote mpaka sasa hivi. Huyu mnaweza mkamwona kama mtu ambaye alochanganyikiwa, lakini huyu ni mtu yupo makini kinoma. Huyu yupo makini sana, anaelewa kila kitu na anasikia kila kitu tunachokizungumza. Huyu sio mtu mzuri. Chukueni, mpelekeni kule kule kwa wale vijana tuliwafungia juzi. Peleka. Nyanyua tuipeleka kule. Beba. Inuka.
Kila kukicha vitimbwi yoyoyoyo, misukosuko bado inatuandama, ila naamini tutashinda hii vita, kwa uwezo wa Mungu itawezekana, maana mashetani yametawala kwenye mji siatupu. Wazazi wangu wameuliwa kwa kuonewa na damu yangu imekuwa kwa dhuluma. Sasa nakuahidi nikitoka hapa nitamalizeni nyote. Mfalme Makinda amekufa kwa sababu ya uzembe wake, kwa sababu alikuwa anahitaji nguvu zaidi za madaraka katika hichi kijiji, na wewe utakufa kwa kulipa kisasi. Hakika wewe ni msaliti. Zuhura, wewe ni binti mfalme. Kwa kuwa wewe ni binti mfalme, mzimu wetu mkuu unahitaji damu yako. Familia yangu imetishiwa amani. Nikifanya uzembe kama wa babako, familia yangu yote itateketea. Siwezi kufanya jambo kama hilo. Muda wote tunakimbizana, Mungu tushike mkono, tupiganie kwenye mji ulopotea. Mungu tushike mkono, tupiganie kwenye mji ulopotea. Mungu tushike mkono, tupiganie kwenye mji. Isa vipi? Mbona uko hapa mwenyewe? Wenzetu wako wapi wengine? Sijui. Maana mdogo tulivyokimbia, kila mtu alikimbilia upande wake. Na mbona umejifunga hiki kitambaa, shida nini aise? Mguu wangu na maumivu kila upande. Nasi utakuwa umevunjika huu. Isa, ngoja nikutoe hiki kitambaa, maana ulipofunga hivi damu itaganda, utashindwa kutembea, utapata madhara mengine baadaye. Juma, niacheni tu, nyie nendeni, maana sisi tutaweza kutembea tena. Kimya Isa, tuwezi tukakuacha hapa. Tumekuja pamoja, tunarudi wote pamoja. Tuondoke rafiki. Tuondoke. Jamani, taratibu mguu wangu jamani. Kila kukicha vitimbwi yoyoyoyo, misukosuko bado inatuandama, ila naamini tutashinda hii vita, kwa uwezo wa Mungu itawezekana, maana mashetani yametawala kwenye mji siatupu. Muda wote tunakimbizana, Mungu tushike mkono, tupiganie kwenye mji ulopotea. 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 Oh, lo, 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 lo.